Sahi mahali maisha imetufikisha, we don't force issues. Ukitusahau tunakusahau. Ukitutreat ina maana likely to suggest ukaribu kutusahau tunakusahau before utusahau. Ukitublue tick tunakusahau, ukitugray tick tunakusahau. Ukitublock tunakusahau, ukidelete number tunakusahau, ukiunfollow tunaunfollow tunakusahau. Eh? Ukiona umepanda bei tunakusahau. Ukiringa tunakusahau. Ukitukikutext utujibu nikaa tunakusumbua tunakusahau. Ukituchukia si hatuna time ya kukuchukia tunakusahau. Eh? Kaa password zangu nasahau wewe ni nani, nitakusahau tunakusahau.